Na hii mtoto tena ni ya grupu yetu, ni ya village yetu. Pakulia na peace. Kutoka mguru. Hata namwambia hawa nini, hawa watu nalida mwesi. Ndio shingeni hii nini. Sasa kama nakuja kuhuma watoto kwa ndani ya nyumba, hiyo ni ungwana. Mwambia basi hawa watu angalie hii manyama yao. Kama sisi tubike basi. Kuna mtoto hapa hivi kwa mgonjwa, mekuliwa na fisi. Toka kule amekujia mtoto kwa nyumba. Sasa wakiwa watu walikuwa wamelala, alikuwa mama yake kwa nyumba, babake alikuwa kwa nyumba hiyo nyingine next. Sisi akaingia kwa boma, akaingia kwa nyumba, sasa nyumba ilikuwa imefungwa. Sasa ikakuja akachukua mtoto kwa nyumba. Wakakimbiza sasa venye watu walisikia mtoto akilia, wakakimbia, wakaenda kumnyang'anya huko kwa msitu. Akamleta. Sasa wakarudisha mtoto alikuwa ameumwa na fisi, amefunja miguu, ameumwa kichwa. Sasa tena nasa tumeleta hospitali ya mara hatuna tena pesa ya kulipa hiyo osi. Sasa tulikuwa tunaomba KWS waende wajaribu watafute mbinu yoyote ile waende washughulike na hizo wanyama yao. Sasa kama hii shida inatokuja mpaka kwa nyumba kushukula watoto, afisi wanakuja kushukua watoto kwa nyumba. Sasa hiyo istahili.